Mimi wacha nikwambie, unataka kuambia Diana B kwamba tunamngoja sana. Sisi tuko hapa tunaongojea Azae Wasichana. Miaka itaenda sana. Yeye ndiye atakuwa analia hii town akisema vijana wa baba wamechukua watoto wake. Kwa sababu yeye anapotosha watoto wa primary. Can you imagine wewe ni mwimbaji unapotosha watoto wa primary school? Kwa sababu watoto wa primary school, wa baba hakuna Kenya, wa baba ni sisi. Wa baba ni Bahati, wa baba ni Willy Paul. Sasa wale watoto wa primary ndio wanapotoshwa. So ni wrong sana Diana Marua kuweza kuimba nyimbo nasema amekuja na wababa. Mimi alafu sitaki kumblame Diana B. Nataka kublame Bahati. Kwa sababu Bahati ni kama hana talent. Angekuwa na talent angemwandikia wimbo juu ni bibi yake. So nataka kuambia Bahati tafuta songwriter. Ili kwa sababu niko sure na ninajua Diana B hakuwa anataka kuwa mwimbaji. Bahati ndiye alimwambia amfanye mwimbaji. Sasa wakati nataka kuaddress Bahati wakati uliamua kufanya bibi yako mwimbaji. Juu bibi yako Kenya Diana B ako nayo ni confidence. Umenielewa? Ako na confidence na anaongea kwa sauti ile tu ya kawaida ya kupika chakula. So wakati Bahati aliamua kufanya bibi yake mwimbaji, angetafuta vijana wengi hapa nje wanajua kuandika nyimbo wamwandikie. Hiyo nyimbo ya kusema sijui wanatafuta wa baba ni nyimbo ambayo hata tufai kuwe tunaiongelea. Hapana, atafute wa baba. Tunatafuta mbaba mmoja ambaye anaitwa Mungu wetu ako mbinguni. Hivyo tu. Okay, kuna msichana mmoja ametokelezea kwa mtandao. Anasema ni crush wako. Je, umeoa ama umepata mwanamke mzuri ama baada ya atume kwa DM? Anaitwa nani? Kuna dada mwingine hapo. Mimi ma crush niko na wengi. Wacha nikwambie yule mtu ako na crushes wengi Kenya ni mimi. I'm have too many crushes in Kenya. Yes. Nini? Eti nani? Mimi sijamsikia Justina, nasikia hiyo jina watu wananiambia mimi najua Conjestina ama Justina. Basi mimi sijamsikia Justina. Na nimesikia lakini nataka kusema hivi. Kuna competition kubwa sana, watu wanang'ang'ana sana kwa DM zangu, na inbox. Wanataka kuolewa na mimi. So kama huyo Justina ni baadhi ya wale wasichana ambao wamekosa kazi, wanatafuta mwanaume ako na pesa kama mimi ndio nikue maisha yao ya mbele. Nataka tukumwambia Mungu alimuumba na uwezo kama Ringtone, ang'ang'ane kama yeye. Si lazima aolewe na Ringtone ndio afaulu. Anaweza ngafaulu mwenyewe. Chama tunaona wasanii wengi wameingia kwa politics ya politics. Kama wewe una mpango wote kuingia kwa siasa? Sijaamua. Nikiamua nitawaita. Kwa saa hii sijasema kama niko kwa siasa. Lakini unajua sasa mimi niko na jina kubwa na niko na anointing mingi sana. Nikaamua kusimama nitashinda. Sasa ndio najiuliza kutakuwaje, lakini sijaamua. Anointing niko na mingi. Mkiniona venye mmenifuata mkiwa wengi. Hii hamjafuata Royco, hamjafuata mafuta ya cowboy. Mmefuata anointing ya Mungu, nimewavuta.